Caeme en las canchas. Muéneme en las canchas. Tú te vas a telefonar a la atún. ¿Dónde cule? A tu banda, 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 Thank you.
tano mia sita mia saba alfu elfu moja mia mbili mia mbili le mia tatu mtu mia nne mia tano mia sita hela zitie mfukoni. Mishi, tumepata hela nyingi sana, twende nyumbani. Dada. Mama, da, tuomba tukusaidie kazi. Nisaidie kazi? Kazi gani? Kuosha vyombo. Makubwa. Au unaweza kuosha vyombo wewe? Ndiyo. Haya, osheni hivi hapo. Dada, asante. Tutakuja kesho. Haya.
Wewe, madogo umesimama tu hapo vipi? Hapa. Kalia. Hebu mlete ile ndoo pale, lete ndoo. Basi. Hebu chukua wake up wewe. Tio, wake up, wake up. Wake up. Tio msamaki hao. Endelea endelea kuna nini wasuze vizuri mwatie mko ndio kubwa hiyo. Hiyo samaki hao. Kasimu jikaze bwana. Siligelegee wajapo tunatafuta hela sio unajua. Samaki atakaoondoka huyo. Sikia. Weka samaki. Weka samaki fasta. Weka samaki fasta. Weka eh weka weka umwe. Fanya wapeleke pale. Fanya rakaraka kidogo. Jikazi kidogo, jikazi. Kei jikazi, fanya hivi kei. Fanya hivi kidogo. Nyanyo kichwa, nyanyo kitotie humu wewe. Ah, fanya, fanya. Ah, chukua ndo, peleka pale, peleka pale, peleka pale, jikazi. Kesi chapati nyingine tutaenda kula nyumbani. Sawa. Dada, asante. Kesho chapati peleka nyumbani, mimi naenda sokoni, nitakusubiri sokoni. Dada, hivi hawa watoto unafahamu wanapoishi? Inabidi upafahamu angalau eneo tu, maana anaweza kushikwa na tatizo afu sijui pa kuwapeleka. Lakini nao watakuwa kule wanasema wanaoishi. Lazima itakuwa ipo. Ulikuwa unasema wanaoishi ndipo wazazi wao wanatafuta. Mtu anakuja kushinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna wazazi wengine wanatuma watoto wao kutafuta. Ah, watakuwa kwa mitaani.
Babu. Jambo. Hem njoo babu. Babu. Mwenzako yuko wapi leo? Nyumbani. Kwa nyumbani. Ukuja naye? Ndiyo. Aha, sawa. Sasa chukua chenza ili basi babu. Alafu subiri kidogo Shika. Nataka tuende nyumbani. Kuna mdoli mzuri mzuri alafu nitakuongeza na ile nyingine. Umekubali? Ndiyo. Ningoje tuende wote babu, eh? Oya, washikaji. Mmoja mali pita huyu. Huyu mzee mimi simuelewelewi huyu. Alafu saka pita na katoto kadogo kale. Alafu mzee ana skendo mbaya hapa mjini. Mimi sijui anakwenda kumfanyaje ni mtoto mwanangu. Sasa mimi acha ni mdogo mdogo au sio mwanangu eh? Eh, poa. Poa, poa. Na vipi? Wasio nini babu? Ah! Vipi? Ah, hey. Vipi wewe? Eh, unakufanya nini mtoto huyu? Ah, alite kama maji ya kunywa babu. Maji ya kunywa huyu. Huyu maji ya kunywa huyu. Mama, si mteka maji babu mama, eh? Nisubiri hapa mama eh. Ehe, hebu niambie vizuri. Hapo siwezi kukujaliani kwako hapa. Ngoja. Kwa nini unaona sababu za kusema hivi hapa? Ah, mtu mdogo kama yule unafanyaje yule? Unafanya mtu mdogo kama yule? Si mteka mdogo. Hebu jiheshimu bwana. Wewe mzee mzima bwana unachukua kidogo. Kwanza mwenyewe una skendo mbaya hapa mtaani hapa. Sio hivyo babu. Huyu mzee njoo hapa, njoo. Ngoja hapa, njoo, njoo, njoo. Ngoja kwanza babu. Mzee kavu sana huyu. Hana maana. Tena shukuru nakufahamu. Nakwambia hivi, shukuru nakufahamu. Lakini bahati yako. Hebu jiangalie bwana, wewe mtu mzima wewe hapa ulipo wewe. Mwangalie. Hebu jiheshimu. Na bahati yako nakufahamu, lakini wewe jiangalie. Mtakamshinda. Mdogo na mimi unafanyaje huyu? Hebu angalieni kabisa mzee, choko sana huyu. Mwangalie. Twende zetu mama, twende. Wewe Nisho sunukwambo msubiri sokoni. Mbona uja msubiri? Siku na mbabu alinita, alinambia anda kunipa mdoli. Uwe kiamba tu, nini ukepa mdoli waenda. Uwe kuna na majambazi, anda kunyonywa damu.
Habari zenu hiyo? Ah, kwema kabisa. Ah, kuna watoto na waulizia wanapenda kukaa maeneo haya na kuombaomba katika mazingira haya. Ah, wadogo hivi. Wa kike na kiume hivi. Cha kike na cha kiume. Ehe. Wa kike na kiume hivi. Ndio wao, sasa hizi hawapo mle huo. Wale bwana sasa hizi wa komitea ya sokoni huko. Ndio muda wao lunch huo. Muda chakula. Asante. Sana. Okay, asante. Ah, shukrani. Haya, kwaheri. Salama za kwako. Karibu. Ah, samahani. Safi. Dadangu samahani. Mimi naitwa Tanasi. Sasa kuna watoto na watafuta. Mmoja hivi kambalumbalo kamaenda hewani karefu. Chengine kafufupi cha kiume. Sasa nimeambiwa kwamba maeneo haya huwa wanapatikana sana. Ah, vile kama vimapacha hivi? Ehe, au hao dadangu. Sasa nawatafuta sana, nawatafuta sana. Sasa hivi wana kama wiki siwaoni. Walikuwa wanakuja hapa kwangu, wanakunywa chai asubuhi, mchana. Mpaka ninafunga wanakuepo.
lakini sasa hivi wiki nzima ndio. Ah, sasa labda katika fumo zako hujawahi kuuliza wanapatikana wapi? Wale waliniambia wanakaa Mikanjuni. Mikanjuni. Watongo wazuri. Kwa nini mnakaa wapi? Mikanjuni. Mikanjuni? Mikanjuni sehemu gani? Bikiuni. Mikanjuni kwa Bikiuni. Okay, wewe sio mwongo. Kweli unajua? Haya basi, nilikuwa nataka nijue tu mnakaa wapi na mnakaa na nani. Kwa Bikiuno. Mikanjuno kwa Bikiuno. Asante sana dada. Vipi, kwani kuna shida? Hakuna shida yoyote dada yangu. Umesema Mikanjuno kwa nani? Kwa Bikiuno. Kwa Bikiuno. Asante. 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 Kuja kuna mgeni kwa. Sure. Karibu. Asante. Karibu. Asante. Shikamo. Marahaba. Samahani mama. Mimi naitwa Tanasi. Lakini ujio wangu hapa ambao ulionileta mpaka kufika hapa, nilikuwa namtafuta Meshi pamoja na Kei. Pamoja na Kei. Eh. Yeah. Wameenda shule. Lakini hao hapo. Kei. Meshi. Ma. Kei. Meshi. Okay. Kumbe nini wanafunzi? Sasa kwa nini mama walikuwa naomba? Baba ni yatima. Hawa watoto ni yatima. Baba yao na mama yao wameshafariki dunia. Kwa hiyo mimi ndio mlezi wa familia hii. Na ndio mama walikuwa naona wanaomba kwa mitaani. Si kusudio langu. Mama usitaki kulia. Unapolitoa chozi lako utawatia simanzi ya watoto. Na watakiwi hata dakika moja kuliona chozi lako likitiririka ndani ya paji lako la uso. Cha kushukuru sasa hivi mama wewe ni mtu mzima, lakini uko unapumua. Na upumuaji wako wewe ndio unawafanya watoto wakaishi na furaha. Hapana tena, si moyo unaniuma. Tena unaniuma sana. Kwa sababu ukifikiria wajukuu zangu, huyo anasema la kwanza, huyo chekechea. Huyu naiche anasema la kwanza tawaleaje. Nyumba ndio kama hii unavyoiona. Maisha yangu. Nimemkosea nini mimi Mungu? Hata mimi mwenyewe mama unavyoniona, mimi ni mtoto yatima. Wewe ni yatima? Ndio. Niliachwa na wazazi wangu, baba yangu pamoja na mama yangu angali niko mdogo sana. Unasema? Niliishi katika maisha ya taabu sana. Maisha ya kuzunguka hapa na pale. Angalau nipate kile chakula tu niingize ndani ya kinywa changu. Subhanallah, wewe pia ni yatima. Lakini namshukuru Mungu. Na nastahili kuitwa Mungu. Ameniruhuku angalau hiki kidogo ambacho ninachokipata na kitumia. Na kwa hiki kidogo ambacho ninachokipata kwa wakati huu,
niko tayari kukitumia angalau mishi pamoja na kei pamoja hata nawe mama na huyu mtoto tuweze kugawana. Sawa, nimekuelewa. Ah, ila cha kuongezea mama. Ndio. Kama leo una wajukuu kei mishi pamoja na huyu mdogo hapa. Sawa. Basi pia hisabu una mjukuu mwingine na mtoto wa kiume ambaye hana uwezo wa kusimama na akaisimamia familia na kuwalea nyote. Nipo hapa kwa ajili yenu. Sawa.